Hi guys, welcome back to my channel. Welcome so much. So, nataka twende na mimi. Naenda at least nishuke nywele, niwache kukaa hivi. Aki nimechoka kuchana nywele. Kama leo niliamka hata si kuchana hii nywele. Inakaa tu hivyo. Sasa nimeamua niende nishukwe shukwe kidogo, niwache kukaa hivyo. Si ndio? Nitawaonesha msusi wangu. Tunaenda na nyinyi moja kwa moja paka mahali nilipo. This is my room, as you can see. Hivi ndio room yangu iko. Niko na Yesu uko. Niko hapo hivyo hivyo. Na huyu ndiye mesh. So guys, go with me. Vitu zangu ndio hizi hapa. Hizi braids. Makeba, makeba, makeba. Ana niko na makeba. Sasa zitaenda ziwekwe hii. Hii juu yake. And this is some cash, yani tu pesa. Hii si mapesa, hii ni tu pesa. Hii hata ijafika dola 10. Ati dola 10? Hey, naota. Dola moja, $1. Imagine $1 hii pesa yote. Hapa nilikuwa ndani ya tuktuk. Nikabebwa na tuktuk. Niende tu nikishika. So guys, mimi nimefika na ninataka kushuka sasa. Siko sure kama ni kushuka ama nimekuja kula. Siko sure, lakini wacha tuone. Acha nioneshe kenye tunakula. Wenye wanajua. So guys, venye nilifika nilipata Esther. Najua wengi wanamjua, anaitwa Omo. Nilimpata akishukana, alikuwa anashuka beshte yetu, anaitwa Sony. Alafu tukapatana na mwingine anaitwa Duty. So Esther alikuwa ametutayarishia food. Kulikuwa na mukimo, some cabbages, avocado of course. Unaona mukimo, kulikuwa na matumbo. Kulikuwa na chakula mingi, kulikuwa na matumbo, cabbage. Kitu hapa tulikosa ni ugali. Na si eti ni kukosa kupika tu, kukataa. Juu tulikuwa busy, tunataka kushukwa, tunataka kurudi kwa Waiguru. So, ilikuwa tu Miami, eh. Baada ya kwenda kushukwa, nilienda kula. Eh? Nikarudi kwa Waiguru kama nywele iko halfway na ilikuwa late hours. So guys, enjoy the food with us. So wacha kusema Lebanon hakuna matumbo, enda daura. In some cabbage. Sasa imagine uko na cabbage, uko na matumbo, uko na mukimo. Na tuko na mtoto wetu hapa amelala. Kuli hai. Wewe. Mume wa bo. Wacha nirudie hapa tena kwa matumbo juu hii ndio najua mta suffocate. Continue suffocating. Turudi tuchanganye na avocado. Mna wanaje? Meze, mna meza? Sasa mgoje tuweke kwa sahani ndio muweze kumeza vizuri. Uko hapa for a whole month. Na macho kujifanya mwezi pika na jiko kama hii. Mnaona hii kuna jiko, si lazima tutumie gas. Na msituulize, kwani hamuko kwa madam? Wewe endelea kukaa kwa madam wewe, pambana na hali yako. Hizo maswali mzuri mnauliza hapa. Maji mimi. Bado unaleta kaka kitabu. So here I decided mimi nitaserve watu, so I am serving. Tumbona serve kama kimo matumbo, acha niambie, hakuna kitu mimi uni stress kama kusavu nyama. Mimi nyama uni stress. Nilikuwa najaribu naweka matumbo, unaona akini kiweka hivi nitashiba zaidi. Na vile naweka nikiangalia. Sasa hapo mimi nilikuwa najiwekea zangu. Alafu sasa ndio nisavu wale wengine. See my life. Najisavu kwanza before nianze na wale wengine. Anyway, if you want Kenyan food from next month, Esther anakuanga pale Daura. Hey, ona nimesahau hiyo, please, panaitwa aje, nitaulizia, nitafanya the next video.
huwa anapika mukimo, anapika chapati, anapika ugali na matumbo, ugali na skuma. So guys, ukifeel unakuanga maybe na off na unataka kula Kenyan food, unaweza tu enda hapo kwa shop yake. Nikikumbuka jina nitawaambia. Go and eat Kenyan food. And I really want to appreciate all the girls who go there to support her. We love you so much for your support. Unajua, inafurahisha sana kuona wa Kenya unaenda kusupport Mkenya mwenzao. Okay guys, so you see, hizi ni mayami yami, mayami yami. Na kama uko hapa and you know you haven't subscribed, please make sure you subscribe. I'm back. Baby, nitajaribu nirudi. Kuna watu wanaulizanga wanataka kushukwa, nitatafuta hiyo handle ya watu kushukwa and then I will let you know. So mkule tu na macho. I'm toxic holding on to me for dear life. A terrible said you and the air is all that I need and not to die. A terrible, terrible high. I don't know how this goes, but there's something in the water that you don't. So guys, after nimewaambia twende tukashukwe, kidena nikasahau kufanya video nikaingia Facebook live. So this is how I made my hair. I made some twists. Nilikuanza nitashuka braids, nikafika kwa nikasema hapana, wacha ni try. Nilichukua Brazilian wool. Nilishukua na Esther. Mimi unajua Esther nilienda. Badala Esther anza kunishuka, akanikaribisha na chakula. Sasa mimi nikaanza kukula. So hakumaliza yote. Jana akakuja akanimalizia. See? You see? Hii ni Brazilian wool. It looks so good. Sitaki kuitoanisha. Si mtakuwa tu mnaniona nikifanya video, mtakuwa mnaiona. Yeah, and this is how my hair is made. Anyway guys, if you're there and you haven't subscribed, please make sure you subscribe to my channel. Subscribe, tag your friends, tag your mother, tag your sister. Kila mtu atagiwe, okay? I love you so much. Thank you, thank you. Bye bye. See you in the next video.